Assalamu alaikum, Eid Mubarak kwa Waislamu wote around the world. Karibuni tena katika channel yangu mapishi Dida's Kitchen, na leo hii nimeandalia pishi la mahamri ama kwa jina lingine maandazi, ambayo ni malaini na matamu sana sana sana. Na maandazi yetu ya leo nimekana kwa kutumia maziwa. Kwa hiyo vitu nilivyotumia katika pishi letu la leo ni vitu ambavyo havikosekani ndani ya majumba yetu. Please makinika nami hadi tamati. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, usisahau kulike, comment, share, most especially usisahau kusubscribe na kubofya kengele ili usipitwe na video zangu wakati wowote nitakapopost. So ingredients zetu za leo, nimetumia unga ngano size ya vikombe viwili, samli niliyoyeyusha nikachanganya na mafuta kiasi, iliki kijiko kimoja cha chai, sukari kikombe theluthi moja ambao ni athad. Nina custard powder ambao nimetumia kijiko kimoja cha chakula, na custard powder yazidisha utamu katika mahamri yako. Nina hamira pakiti moja, na mwisho kabisa nina maziwa ambao nitatumia katika kukanda mahamri yangu ama maandazi yetu ya leo. So process yetu ya kwanza, tutaanza kwa kuchanganya vitu vikavu ambao nimeanza kuchanganya ile custard powder yangu pamoja na unga, na nitakoroga kwa kutumia kijiko, lakini pia unaweza kukoroga kwa kutumia mkono. Pia kabla sijasahau, hakikisha mikono yako ni misafi kabla hujaanza kukanda unga wako. Kwa hiyo nitachanganya custard powder, nitachanganya na iliki, alafu nitakoroga vizuri mpaka kila kitu kichanganyike. Vitu vyako vikishachanganyika, utachukua unga wako uweke kando, alafu utachukua bakuli lingine na uendelee na process yetu ya pili, ambayo ni kuchanganya maziwa pamoja na mafuta na hamira. Na kikombe mnachokiona hapo ni kikombe ndo nilichotumia katika kupimia unga wangu, na kikombe hicho ndo nitatumia katika kupimia maziwa yangu. Kwa hiyo nimepima maziwa size kikombe kimoja, na maziwa yangu ni uvuguvugu. Hakikisha maziwa yako ni uvuguvugu, yasiyo yamechemka. Utatia hamira yako kijiko kimoja cha chakula ambao ni sawa sawa na hiyo pakiti moja. Kama unavyoona hamira yangu yote imeingia katika kijiko changu hicho cha chakula. Kwa hiyo yamaanisha pakiti moja ya hamira ni sawasawa na kijiko kimoja cha chakula. Nitachanganya na mafuta yangu size ya vijiko viwili, alafu mafuta mengine nitaweka kando kwa ajili ya kukandia unga wangu. Sikuchanganya sukari hapo kwa sababu sukari huwa inaua ile hamira wakati wa kuumuka, na mimi nimeweka hamira pamoja na maziwa na mafuta ili niweze kuumua kidogo kwa kando. Kwa hiyo nitachanganya mchanganyiko wangu, alafu nitaweka kando mpaka uumuke kiasi, ama mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako umeanza kufanya vibofu. Kama unavyoona nitaweka kando ili uweze kuumuka. Wakati mchanganyiko wangu ushaumuka, nitachukua sukari na nitachanganya katika ule unga wangu. Kwa hiyo utamimina ile theluthi moja yote katika ile unga, alafu utachukua ile mchanganyiko wako wa maziwa na utachanganya katika unga wako. Hakikisha unatia kidogo kidogo. Na mimi nimechanganya kwa kutumia kijiko kwanza, lakini baadaye nitatumia mkono ili kukanda unga wangu. Kwa hiyo utaongeza maziwa yako kidogo kidogo mpaka umalize, alafu utaendelea na kukanda unga wako mpaka utakapolainika.
Mimi hupendelea sana kukanda unga wangu katika kibaraza kwa sababu naamini nikikanda katika kibaraza huwa ni wepesi ama ni urahisi sana unga wangu kukandika. Lakini kama hauna kibaraza ama kama hauna mahali pa kukandia, basi unaweza kutumia lile beseni lako ama dishi lako katika kukandia unga wako. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga wako mpaka pale utakapoona umekuwa mlaini. Kwa hiyo mimi kila ninapoendelea kukanda unga wangu, niliona unga wangu kidogo uko mkavu, kwa hiyo niliongeza mafuta size ya nusu kijiko cha chakula, alafu nitaendelea kukanda vizuri unga wangu mpaka uwe mwepesi. Kwa hiyo utaendelea na process hiyo hiyo, na katika kukanda unga hakikisha unga wako unaufunua. Pia niliongeza maziwa size ya kijiko kimoja cha chakula kama unavyoona, kwa sababu nilihisi unga wangu ulikuwa mgumu. Kwa hiyo niliongeza maziwa size ya kijiko kimoja cha chakula, na nitaendelea kukanda unga wangu mpaka pale nitakapoona umelainika. Kwa hiyo kama unavyoona unachanganya unga wako vizuri kwa utaratibu na unaufunua huku kukanda mpaka unga wako ulainike. Kama unavyoona unga wangu tayari umeshalainika na unavutana vizuri, haina haja mimi kutumia nguvu. Na ukitaka kujua unga wako kama uko tayari, basi ukiugusa kama hivyo ninavyogusa mimi, unga wako haunati. Ukishamaliza utatengeza donge, alafu utaweka kando kama unavyoona. Alafu utachukua lile beseni lako na utalipakaza mafuta. Na mafuta wakati huu usitie mafuta mingi, unatakaniwa tu utie mafuta kidogo ili wakati unapoumua lile donge lako la mahamri lisiweze kugandia katika beseni lako. Kwa hiyo unatia mafuta kidogo tu, alafu utachukua ule unga wako na utaingiza ndani ya beseni. Kama unavyoona unga wangu ni mlaini sana. Na mimi na hapo wakati huu ninaumua unga wangu. Na ukiumua unga wako kama hivyo mimi ninavyoumua, basi mahamri yako yatakuwa malaini sana. Kwa hiyo nitafinika, alafu nitaacha, na baada ya muda unga wangu umesha double size. Nitaukanda tena ili kuweza kutoa ile hewa iliyokuwa pale ndani. Alafu nitakata madonge madogo madogo. Na unga wangu nimetoa madonge 6. Kwa hiyo nitatengeza madonge madogo madogo kutokana na hayo madonge 6 niliyoyakata. Kwa hiyo utatengeza madonge yako kama vile mimi ninavyotengeneza. Kama unavyoona unga wetu umekandika vizuri, kwa hiyo haunati katika mkono na donge letu liko tayari. Kwa hiyo utaleka kando, alafu utaendelea na process hiyo mpaka umalize madonge mengine. Na ukishamaliza utaweka unga wako sehemu yako ya kukandia. Kama una kibao basi utaweka katika kibao, alafu utapakaza unga wako mwingine sehemu nyingine ambayo utapangia mahamri yako ama mandazi yako baada ya kuyakata. Kwa hiyo tutaanza kusukuma donge letu moja baada ya jingine, na hautakaniwi donge lako la mahamri kulisukuma sana kama vile la chapati. Donge la mahamri linatakaniwa kusukuma kidogo tu, yani lisiwe pana sana ama lisiwe jembamba sana. Na pia hakikisha wakati unasukuma donge lako, sukuma kila sehemu, usigandamize kile kifimbo chako pale katikati, manake hamri lako pale katikati litakuwa jembamba sana. Na wakati utakapolichoma basi hamri lako litakuwa kama papuri. Kwa hiyo hakikisha wakati unasukuma donge lako unalisukuma sehemu zote. Na ukiona labda donge lako ya kama bado hujalisukuma vizuri, halijatoka mduara vizuri, basi utatengeneza mduara wako kwa kutumia mkono kama unavyoona mimi nilivyofanya. Alafu utakata kwa kutumia kisu, ama kama una pizza cutter basi utatumia kifaa hicho. Kama unavyoona mahamri yetu yako tayari.
na si membamba sana, wembamba wake ni wa kiasi. Nitaweka kando na nitaendelea na process hiyo mpaka nimalizane na madonge yote. Na wakati huu mimi sikutumia madonge yote, mengine niliacha kwa ajili ya kutumia muda mwingine. Kama unavyoona sikuwa na haja kumwa mara pili, kwa hiyo niliweka mafuta jikoni na nikawasha moto mdogo mdogo. Nitaacha mafuta yangu yapate, lakini yasipate sana, alafu nitaanza kuchoma mahamri yangu. Kwa sababu mafuta yako ukiacha yapate sana, basi mahamri yako yatateketea kwa wepesi. Na ukishatia hamri lako kama hivyo, basi lirushie mafuta kwa juu. Na hakikisha uko makini sana ili ujiepushe kutokana na kujichoma. Kwa hiyo utaingiza hamri moja baada ya jingine na uendelee na process hiyo hiyo ya kurushia mafuta kwa juu. Kama unavyoona vile mimi ninavyofanya. Hamri letu la kwanza limeshafura na limefura vizuri. Na kila unapolirushia hamri lako mafuta kwa juu, basi unalipa ile nguvu ya kufura. Kwa ukishaona hamri lako limefura kama hivyo, unaligeuza upande wa pili kwa haraka ili lisiweze kutoboka na mafuta kuingia kwa ndani. Utaendelea na process hiyo mpaka umalizane. Kama karai lako ni dogo, basi utatia mahamri kama 3 ama 4. Lau kama karai lako ni kubwa, basi unaweza kutia mahamri mingi kwa wakati mmoja. Itategemea na vile wewe mwenyewe utakavyopenda. Kwa hiyo utaendelea na process hiyo niliyoambia hapo awali mpaka umalizane na mahamri yako. Na samahani, katika video hii wakati wa kugeuza mahamri yangu kamera yangu ilizima, kwa hiyo sikupata kuonyesha vile niliageuza na ni vipi yalivyokuwa. Kwa hiyo utaendelea hivyo hivyo. Utachoma mahamri yako upande mmoja mpaka yakishakuwa mekundu ama golden brown. Utageuza upande wa pili na pia upate kuiva kama unavyoona. Na utaendelea hivyo hivyo mpaka umalize na mahamri yetu yako tayari. Asanteni kwa kuangalia video yangu. Please msisahau kulike, comment, share. Pia msisahau kujaribu recipe hii lau kama mtakuwa mmeipenda. Nitakata hamri letu kwa ndani ili mpate kuona lilivyokuwa jembamba ama laini kama vile pamba. Kama unavyoona halinipi tabu wakati wa kukata. Na hamri letu limeiva vizuri na yamefura vizuri na mahamri yetu ni matamu sana sana sana. Kama unavyoona, please msisahau kulike, comment, share na kusubscribe. Asanteni na kwaherini.